Kweli siasa mrafu, siasa uhadazi, siasa unafiki. Sisa tani mamgea na katapeso, kumovin, mwezi kumi wa abril, na mwede mwede mamgote azali wa Wanzani wa leo ni adui wa mauti. Adui wa leo ni mwanzani wa meso. Inu ni hajisi ya ndola ya kisiasa ya Randy Haumani ya Hisa Hatola Kandaru. Ndola ikao ika iva tomaa maraya wa Komori. Maraisi wa ili watsanganyika ili unusuru litoifa. Maraisi waili waradingu zefaija nafsia wahutanya zenia ili utaha lidalau na uzihira ijumur ya utima wa masiwa ya Kumur. Walakin baada muja walahza ula munganyu wakawalia jaujo ulio juwani, wandisa usihaufa, wandisa upuha pengwe, ila tomaya irendeha ndimevu, irendeha zoifu, leu ngiyo mahututi. Lewoti na hamu na huzuni, didagon hangu van amatizi watisi juwa na lawa ha amri ya lawa na wizara ya nran amri wa makayadu nga shari ya shisoko shonzi abasaban tijatena nisikia amba ari nitoja daika amba ntolwa na vani nvingwa vangine ilo mbokonga mwezi nguda juwa wami abasaban nisihisi takhabwar hama maisha yangu wailo amatisi juwa basuza kabilu antini na wago nsirenge fursa ni mvushile marhaba azali ya tuman marhaba ziliomba kwamba dozo zin haivu ilomba chimsaidia kira isi tia na ajansi niliva lintongo ziliomba kwamba za hunvungo na humteza chia. Kweli siyasa ngrabu, siyasa uhadazi, siyasa unafiki. Mwanzani wa leo ni adui wa maulu, adui wa leo ni mwanzani wa meso.